ninatoa onyo la mwisho. Maanake hii nyumba sasa tunafanya kama kile nyumba ya kambali. Baba mdogo samani. Namba ruksa nende msaada na sa. Hii nyumba sasa nataka kuifanya kama nyumba ya kambali. Mwanamume ndevu, mwanamke ndevu. Hata nyinyi wanaume kweli? Afadhali hawa wanawake. Wewe naswali na mwenzio, msifikiri kwamba mkiwa mnapigana ndio mtatenganishwa majukumu. Mtaendelea kufanya huko mpaka mtakapopatana. Kuanzia leo mlicho na mwenzio akta. Mtaina kule zinapochukia mbao kutoka shamba Manzese. Na mkawane huko kama nyinyi wanaume kwenu. Haya, nyinyi mlikuwa mnapigana. Twendeni kaangalie. Mama, hata salamu. Shikaomba mdogo. Malizia tu. Malizia sema baba mdogo mandevu. Wewe unafikiri mimi sijui kama nyinyi mnanita mandevu? Najua. Siku nitakayowapalana ndio mtakayojua kama mimi baba yenu. Nani katibiwe?